Assalamu alaikum. Kuna hii shida, nimepata inbox na nikasema nitaitolea video kuhusu wanawake wananiulizanga maswali nyingi na pia nataka tuongelee pia kuhusu menopause. Wale wanawake tunajijua vizuri kabisa ndio tuko kwa safari ya kuingia menopause. Maybe uko 40, maybe uko 50 na maybe uko 35, 36, 37, 38, hata kama uko 30. Barabara ndio hiyo. So, leo nikuwa natatuongelea hizi vitu na tuangalie zile home remedies zenye wewe zitakusaidia uingie menopause vizuri, hot flashes, na pamoja na mashida zingine nyingi zinapatanga watu wenye wanaingia menopause. Na pia, kuna baadhi ya wanawake walinyuliza Zamzam na feel, yani kuna tushida niko nato. Yani mwanamke anakuambia ana feel like uke wake ni mkubwa. Mwanamke, utajuaje kama uke wako ni mkubwa? Utajua namna gani? Mwanamke, wakati unacheka yani ukicheka tumakojo wanga tunaruka. Yani umecheka tu ukasikia tu tumakojo tumeruka. Na pia hii kashida inapatanga watu wenye wanaingia pia huko kwa menopause. Urine leakages. Unazipatanga? Haya, umefanya hatio tumakojo tukalika. Yani una feel like yani mwanamke huwa anajijua. Na ukiona mwanamke anasema ana feel like kuna kitu haiendani vizuri na uke wake, ni kweli kuna shida. So leo nataka tuongelee kuhusu hizi vitu zote na zile remedies utazitumia wewe pale ndio uhisi uko tighten. Sawa? Na pia nataka kuonyesha kitu moja hapa. Nataka kuchukua hii meza. Sijui kama nitaweza kukaa hapa. Ni kuonyeshe juu chini hakuna carpet, sitakaa chini. Ni kuonyeshe namna nyingine kitu unique na sio wanawake wengi uweza. Lakini sana sana sisi Waislamu uanga tunaweza. Kwa sababu gani? Na si Waislamu peke yake, hata kabila yetu sijui kabila yenu Wakamba atuwekangi miguu straight hivi. Ukiweka miguu straight hivi utatandikwa na nyanya. So kuna hii kukaa tulikuwa tunakaa, lakini kuna ile ya Waislamu wanga tunakaa. Nataka nifunze wale wanawake wana feel like una feel like uko mpana, nikufundishe remedy ya hata kukaa, nikufundishe namna ukienda kwa choo unafaa ufanye, na to learn ni to exercise. Kuna exercises unafaa kufanya kwa unafanya tu kwako kwa nyumba, na pia tutaenda kwa remedies zenye tutakuwa tunakula. Lakini wacha nimalizane na hawa watu wenye tunaingia menopause. Hata mimi, by the way, ukishafikisha 30 na kuendelea ndio barabara ya menopause. Na unafaa kuingia menopause ukiwa smart, ukilook good, ukiwa healthy na ukiwa na nguvu ya hapa na hapa na mwili. Sawa? Isikuwe sasa ati yani ukiingia menopause na mashida, hapo ndio unasikianga kansa, unasikianga ugonjwa wa moyo, unasikianga fibroid, unasikia mashida zingine nyingi, pressure, sukari zinakujanga hii wakati wa menopause. Si rahisi. Venye tu ilikuwa ugumu wakati uko adolescence, nayo sasa hapa ndio hatari sana. So, wa mama, nataka tu kuambia remedy simple na nzuri sana. Kama wewe ni mama, wenye tunaingia menopause. Na usiogope, kuingia menopause ni neema. Na vitu vizuri zinaanzianga ukiwa 30. Ukiwa 40. Vitu, yani njia nyingi za maisha mazuri, kutulia, utulivu. Hata ukipata mwanaume wa ukiwa 40s. Mama, hiyo ni suna na ni vizuri na utaishi vizuri kabisa. Sawa? Kwa hivyo tusiogope kuzeeka. Kuzeeka ni neema. Wa mama, munaendanga chama ya kufungua, ya kununua fridge, munaendanga chama ya kununua mpaka mashamba. Hiyo yote mnafanyanga hata magari. Wa mama ninawajua, makabati, kila kitu mshaenda hizo merry-go-round, mnajinunulianga vitu kubwa. Lakini wa mama, kuna siku moja mulika hivi kama wa mama, mukasema round hii tunataka kuingia, tunafanya chama ya kununua home remedies ndio tuingie kwa menopause vizuri. Na hata wenye muko menopause, hizi vitu ni muhimu kila siku kuzitumia. Kwanza wa mama,
ushafikiria cloves. Mumama mwenye unaingia menopause, chukua cloves, chukua bay leaf, chukua hibiscus tea, chukua rosemary. Sawa. Chukua cinnamon. Hiyo ikue ni chai yako. Kuanzia leo kunywa hiyo chai siku saba. Wewe mwenye uko na hot flashes, wewe mwenye una feel moodless, unasahau, unasikia kitu yenye auelewi. Chukua hiyo uchemshe siku saba ama siku 21. Alafu uone mwili yako venye itakuwa. Sawa. Urudi tena ni kuambie kuna kitu inaitwa sage leaf. Sage leaf ni mzuri sana. Na kuna kitu pia inaitwa kamuringa. Moringa ni nzuri sana juu ya hormones. Vitu ni nyingi, tutaenda tukiland pole pole. Wamama wa menopause, tufikie hapo. Na vitu ni nyingi sana, tutaenda tukielimishana. Kila usiku kilala, tengeneza kachai kako, either sage leaf, either hii mchanganyiko nimekuambia kina rosemary, cinnamon na cloves zote, zitakusaidia wewe mwili yako, zitakontrol sukari yako, pressure yako, na pia tukiingia kwa spiritual, pia unaweza ukajikilensi nayo, ndio ukue vizuri. Kasa yamekuja sijui kama nitawaonyesha, lakini nitawaonyesha juu ndio amenipata hapa. Yeah, guys, mnaona venye nimekaa wa mama. Kama unaweza ukakaa hivi every day. Unaona venye nimekaa hivi. Saka saa kwa hapa. Na sasa utogenje kidogo. Na umanza badili na sasa. Wamo nyanga yenda tena wemo. Wa mama, oh yaki bibi. Unaona venye sasa nimekaa hivi. Hivi una tighten muscles zako. Sawa, hivi venye nimekaa hivi ujue una tighten muscle. Hii ni muhimu sana na sio kila mwanamke anaweza. Hii ni position nzuri sana ya wewe kutighten muscle. Haya, unaona venye, sasa sitaweza juu nikikaa hivi, nguo itaonekana huku. Unaona kuweka miguu hivi straight, si vizuri na tulikuwa tunakatazwa na nyanya yetu. Sasa mimi wewe, sijui kama ulikuwa unakatazwa na nyanya yako. Tulikuwa tunaambiwa wanawake wakaangi miguu hivi, so ulikuwa unaandikwa. Ulikuwa hata unajikunja hivi. Hata kama siyo style, unajikunja hiyo style ingine. Hiyo unakuanga unatengeneza misuli. Ukienda kwa choo, mumama, usiende kuachilia makojoo kama ng'ombe prrr, mpaka iishe. Kojoa, funga. Unakojoa, unafunga. Unakojoa, unafunga. Ukiona mkojo wakati kwanza mkojo imetoka na pressure, alafu umeweza kuihold na ukafunga, jua uko vizuri, muscles zako ziko tight mzuri. Sawa. Sasa kasea biharibia, kuna vitu zingine sitasema. Unaona kuna to exercise fulani, wakati tuko hapo kwa nyumba, ende ufanyo ito to exercise, nitawekea picha hapo, utaona. Hizo vitu zote ni muhimu, alafu nikimalizia, home remedies. Hehe. Usidanganywe na mwanaume ukose kukunywa bamia wanawake. Au wanaume wanasikia wivu, usikue vizuri, usilook good. Kunywa bamia, namna iweze kwa uwezo wako kunywa bamia ni mzuri, na ni nzuri, zina faida nyingi, si faida tu hapo peke yake. Faida ya bamia ni mzuri, na ndio mnaona mkianza kutumia mnashindwa kuacha. Inaosha mpaka nyota. Haya, tumia turmeric sana, tumia moringa, zina tighten muscle. Wamama wa menopause, nilikuwa nimesahau, mkulange tu avocado ni nzuri. Sawa. Haya wamama, tumieni kitu nini itawata. Cloves ni nzuri, tumieni turmeric, mtumie ginger, na mnajua figs. Figs ni muhimu sana na ni nzuri sana. Alafu unaona hiyo majani ya figs. Endeni mchemushe, inasaidianga. Na msianze kuniuliza figs inaweza kupatikana wapi Kenya. Kuna ile mti mkubwa ya mangu ya ngoyo, hiyo ni figs. Sawa. Ni figs yenye sasa original, hiyo ndio fig mwitu. Endeni mchemshe majani yake, hata matunda yake mkipata kama ikikoma inakuanga na wadudu. Ukipata kama ijakoma, tumia ufaidike. Niko juu ya meza, acha nini shuki. Hassan ndio sasa Hassan, kuna vitu ningewaambia lakini unajua kuna vitu zingine uweze ukasema mtu akiwa hapa. Heshima naombianga ni muhimu. Acha uneange kwa video. So guys, mbarikiwe. Oh, nimeshuka kwa meza. Masomo naambia lazima tusome.